Ayo, mkokoa. Mkokoa. Ulipona? Niko sawa sahii. Ukoje Doreen? Niko tu. Uko tu aje, kwani amjakula huko? Tumekula, wenye mambo ni mengi. Hata mimi niko poa, nimesema niwatembele. At least nijue mko aje. Juu nimetembea tembea but nikasema lazima nikuja hapa kwa Doreen kidogo nimpe feedback ya mali alinituma jana, so ndo mimi hapa. Umeenda aje? Amesema aje? Amekubali ama? Viaga aja, nimejaribu kuongea naye hapo, nimejaribu kumchekesha acheki, ni amechange tu kabisa. But amejaribu. Ukiongea naye anasema aje? Anasema sijui, mimi sijaoa, so mi niende nioe. Na tumekuwa tuna time ngumu huko ndani juu hataki Doreen kabisa, Hata kukusikiza tu hivi. hata mimi best yake hajanisikiza. Mlango alinifungulia tu juu hata hakuwa anajua ni mimi, juu simu hakuwa anashika, but vile nimefika tu kibati nimepatana kama alikuwa aja lock venye u lock na chini juu na chini. So mi nimeingia tu, but tumejaribu kuongea kuongea, amekataa juu hata nimepata pete ya Doreen ametoa, amekapo juu ya TV. Nini imeingilia Ametoa muda? pete, na mimi bado nimevaa yake. Juu Miri anamjua, siamini kama yani Ametoa. amechange sana. Na pia mimi nitoa hii. Kama wewe ndiye hajakuelewa. Hajanielewa mam, lakini sinaweza tu, ni hizo tu mauchawi tu zimemshika kabisa. Juu mimi naye hajanielewa, amekataa kabisa. Bado tumejaribu kumuuliza muuliza mambo mawili tatu hivi. Nimejaribu kumuuliza kwa nini anafanya hivi, anaambia hiyo ainihusu, kwanza mimi sijaoa. Like akona ile akona kiburi tu ingine kidogo tu iko ndani yake, hataki kuambiwa kitu, unaweza ongea tu na anakusikiza tu. Sasa kitu tutaimaliza aje? Mbona Sika umeniambia? kitambo juu hata nimejaribu kwenda kwa kicheni yake, amenitoa huko mbio, amenivuruta Wa? jacket ni reverse, amerarua, Iko imebidi tu hivyo nimeacha huko. serious? Iko serious. Nini inaweza kuwa ni shida jamani? Na si aliombewa kiongozi, nilikuwa nadhani atakuwa sawa. Aliombewa, yes. But I think mashetani ziko ndani yake, ziko very very strong, si kama hizi zingine za kawaida. Hata kama ni ngumu hivyo, angefukuza msichana wangu. Unajua hata hii sasa haionekani poa. Hii ni picha mbaya sana. Ni picha ambayo nasa, tutafanyaje mama? Wewe kama rafiki yake, unaona tutasaidia na aje. Mi nimejaribu Doreen, nimeenda pale, amenifukuza, amenifukuza mi mwenyewe, amenifukuza kwanza, amenitukana aje, anaambia anavaa shati ya dhati bo, mbuni ambie, Hiyo nayo ni shetani tu. amenitukana Si yaga je, yeye anaambia anavaa shati ya dhati bo. anaongea, ni shetani. Huyo si yeye. Jumii mtu namjua hivi vitu mnaniambia? Hapana. Sitaamini hadi niende huko peke yangu. Sasa mama, uende huko na unasikia vile anafukuza watu. Mi labda anaweza nisikiza. Jumii mi ni mtu mkubwa. Hawezi kusikiza, hawezi, Tutajaribu tu. Jumii hii story hapana. hawezi, Sara kusikiza hawezi, aje? hawezi Lakini kama ni kabisa, aezi, kwa nini? hawezi kabisa. Juu kama pasta alimwombea jana ni pasta, na ako so so good in God, na kidogo anyoroshe pasta mam, kidogo amchape. Hata Dorina alikuwa hapo, Tunataka uende hapo lakini tusikie kama amekupiga. Kama ni mama Fei akubanda all these things, then nitakosana na huyo mama vibaya. Atanijua mi ni wazimu kumshinda. sasa utamtoa wapi? Hii dunia tutakutana tu, hata kama ni nini. Hii dunia ni kidogo sana, tutakutana. Juu mi sitataka hii maisha yenye mara leo nini imefanyika. Mjo, hii mimi ndio nilikuwa mgonjwa hapa, niliombewa tu jana nikawa sawa. Sasa ni vituko gani imeingilia riaga? Hata kama ni pepo ametumiwa, ni Ni shida besti yangu, gani hata mimi hizo nasikia vibaya yenye? Hata sana kama juu alikuwa anaombewa anaumwa. haiwezi toka. Na hiyo tu si kitu ya kawaida, ni mkono tu wa mtu. Na mi sitakubali kitu ifanyike. Juu nimeenda Nitatafuta kwake. huyo mama juu chini nimpate, tuonane na yeye.
Kwa nini sana anaingilia nini maisha yenu sasa? Enda sijui Kwa nini mwambie ameonea hii mwambie. familia? Amemweka baka anaongea peke yake. Juu hata alikuwa anaongea tu peke yake huko ndani. Yote Juu hii mlu. nayo hii si kitu ya kawaida. Si ya kawaida kabisa. To an extent sasa Riaga anafukuza Doreen. Unasema Doreen na mimi mwenye tumetoka naye mbali hata before wakatiane wawane. Usikia amenivuruta shati amenisukuma huko nje hata sijui No, hiyo imekuwa. kitu sitakubali. Na mama Faia atanijua. Ile siku nitakutana na huyo mama, wazimu wake itaisha hiyo siku. Na atanijua hata kama ni mganga wake huyo. Atanipeleka hapo ni, yani wananitakia nini? Wanatakia mabaya, kwa nini hawataki hata ni at least nisikie tu raha na mtoto wangu? Venye nimeteseka all those days. Sahi nimekutana na mtoto wangu hata siwezi yani si, hakuna hata hakuna raha niko nayo. Ni uchungu. At least uko sawa. Wewe bado usijaribu kuenda huko. At least ndio umepona niko tu. Sawa aje. Siko sawa juu unaona auone niko na msichana wangu hapa. At least na ile anafurahia nikiwa na yeye. Siwezi furahia kitendo kama hili. So, lakini si at least ako mali pa safe, at least ako watu safe. Watu wa kijiji hata watasema nini? Ati mtoto wangu alienda sijui akarudi. Ndio hizo ndio story gani? Hayo si shetani shindwe bana. Mimi nitajaribu juu chini nione huyo mama Fei. Huu ni ujinga gani? But unajua unaweza mtafuta pia yeye akurushie hizo vitu tena. Anirushie yeah, tu. Lakini heri anifanyie hizo mimi mama mwenzake. Kisi kama hawa mtoto mdogo kama huyu. Kwa nini naingilie familia hii, familia ndogo hii? Hapana. Amerogo kijana macho zimekuwa black. Macho zimekuwa black. Na itabidi kesho nitaenda nione Riaga hata kama kunifukuza nifukuze nimekubali lakini kesho lazima nitajaribu nionge na Riaga. Hakuna venye nitakaa na msichana wangu hapa hivi nikimuona. Imagine sifurahi hii kitu. Na ujue sister yake yule sister yake bado yuko hapa. Tena nikae na Doreen hapa hiyo ni picha gani? Mzigo itakuwa sana, itakuwa kubwa. Si hata mzigo, mimi hata ukana mtoto wangu si shida lakini kama alishakuwa na bwanake arudi akae na watu wataanza kusema hata majirani. Maana si kitu poa. Itabidi tu mimi nimetafuta Riaga niongee na yeye. Nijue shida inatokelezea wapi. Juu ni maisha gani inaishi. Labda ni nyinyi, mimi labda kiniona anaweza rudi chini kiasi. Hata mimi nimekutana naye alikuwa chini. Kama brother yake alikuja akumsikiza. Huyo ni brother yake. Huyo best yake ameenda juu. Nakwambia Doreen, huyo ni brother yake. Mimi ni mama mkubwa, atanielewa. Lazima tu atanielewa. Juu sitatoka kwa hiyo nyumba hadi aniambie kitu inaendelea hadi tuelewane. Juu nitaanza kukaa na nyinyi hapa aje? Mnaona venye hapa kuko. Ni mbaya ule akikuumiza. Ule ni mtu anachukua hata chuma akurushie. Hiyo ndio sasa nitaomba sana before niende hapo. Mimi amenirushia chuma kwa mlango kidogo anidunge. Ndio nasema acha tu nijaribu. Usijaribu. Wewe unafurahia ukiwa hapa na mimi? Si tunafurahia basi. Unaona kwenye maisha hiyo. Hebu ona tu hata hapa penye tutakaaje hapa. Hebu ona tu penye hapa huko. Mimi nimeenda nimejaribu kutupa jokes zangu zenye najua zote. Aja respond venye yeye respond. Ametukana, amenitoambia kabisa haijakuwa mzuri. Nitajaribu sana kama mama wa Doreen, nitajaribu sana niongee na yeye. Kwa sababu kuna venye atafanyia msichana wangu hivi. Hiyo basi ukienda tunaenda pamoja juu peke hata yako kama nayo. Kama nikwenda pamoja tutaenda tumbembeleze. Tu though sitaenda hapo kwa vita ama nitajaribu tu at least niongee na yeye. Unaona hapo itaeleweka. Juu imagine nikiwa na huyu hapa yule sitake pia si atakuja atakuwa hapo watu wataanza kusema na wote ni wakubwa. Sasa hizo nafaa wakuwe na makwao. Hakuna kitu cha kuongoza. Ikishindikana itabidi tu tumeongea na mamake Riaga sasa. At least yeye pia jaribu kumuongelesha. Juu mamake si Lawi alimwambia. Na yeye sasa sijui alicommunicate kwa simu. Mamake pia nilikuwa nimeongea naye akaniambia tu uko pamoja, tuko pamoja kwa maombi. Sasa kwa maombi hadi lini? Hadi lini kwa maombi? Sasa hiyo ile gema limefika.
Mi sijui juu hata mi sita tutamfanyiaje. kubali Liaga kufanyia hivi na already asisia anajua uko na mimba na alafu anakufanyia hivi, hiyo ndo kitu sita kubali, hiyo ndo sita kubali. Kama ni vita itakuwa ni vita. Mimi ndo maana nataki Dorina aende huko bado. At least kama ako hapa. At least kama ako hapa ako safe. Yes, ni aibu. Ako kwako na hiyo aibu, lakini sitakubali. At least ako safe, mtoto ako safe. Sitakubali hiyo aibu. Hizi aibu ndogo ndogo sasa ni za nini? Mimi sio shetani yuko ndani ya yake, nataka iumize Dorine, atoe mtoto. Mtoto akufe, alafu nitoke aribu familia yake. Lakini sasa Dorine haezi rudi huko. Haitafanyika. Lazima yawe. Afanye nini? Auwe mtoto ama ni nini umejaribu kuniambia? Anaweza msukuma alafu aumize Dorina hapo alafu. Hata kama ni Dorina atabaki niende na wewe. Eh, hey, Dorina atabaki. Lakini mjukuu wangu akijaribu tu kumfanyia kitu, atanijua mimi ni wazimu. Na sasa sina hizo pepo zake. Atujie kama wewe ni yeye ama kama ni pepo, lakini sipo. Hata kama ni pepo ndani yake asijaribu we asijaribu kushika tu mjukuu wangu. Ajaribu tu anione. Sasa inaanza kuwa ngumu vitu zinakuwa. Lakini kile unajua Riaga yuko normal. Ah, yuko normal. Jua hata nyumba hajaosha vyombo. Yaani sijaamini kama ni Riaga mwenyewe amefanya. Aje afukuze Dorine. Ametoka hivi nje kidogo, nimeangalia bedroom yake. Sufuria ya ugali iko huko, masahani ziko bedroom, sijui nini. Sijaamini kama ni Riaga namjua. Akwangi hivyo kabisa. Nimemjua kwa muda mchache. Akwangi hivyo. Lakini venye namjua si ni yeye anafanya hivi. Ni shetani ndani yake. Basi je, nimesikia aliombewa. Riaga aliombewa. Mhm. Pastor alimuombea, Riaga amechukua kimshipi. Yeye ameweza kunyorosha pastor. Sasa labda huyo pastor wenu itabidi ameombewa tena. Pasta mwenye alikuombea, pasta alikuombea ndiye alimuombea. Na wewe ulipona, na Riaga yake imekata. Alijifanya amepona kidogo, amerudi tena venye alikuwa. Yake ni serious. So juu mama Fei ni mchawi, tofe mama Fei tumchome. Sasa tumchome, unajua tukimuongelesha tu vizuri. Unaongeleshaje mchawi? Mchawi si mtu wa kuongeleshwa, mchawi ni mtu wa kuchomwa ama kufungwa. Hata kufungwa si mzuri juu atatoka. Wewe una kuchomwa ama kuaibishwa kutembezwa uchi huko. Hiyo ndio tunaweza fanya tukimpata, but for now tuangalie venye tutaenda na wewe kwa Riaga tujue venye. So boss kuende na mamangu huko na umizi. Mamangu atakuwa safe. Riaga hizi. Endelea mambo yanazidi tu kuwa wasi. Unajua kuna mahali pengine urafiki inapita kidogo. Hizi piga mama na tuko tu hapo. Relax tu, tukinyamaza tu hapa. Hakuna kitusaidia. Eh, hey, maybe tumekatua hapa na labda hata Riaga hata si maombi, ni slap tu ndio anataka ile mzuri. Hata kama ama kiboko tu mzuri. Zingine shetani utoka na kiboko. Ah. Yesu alijapo. Mama yake ampige vile alimu. Hataki kusikia mama yake hiyo maneno. Sijui mama yake ambiwe. Hataki mama yake ambiwe. Hata jana nimeenda kwa brother yake. Lawi. Lawi anaambia ati mama yake akiambia maneno atashikwa na stroke. Lawi pia ananiambia sijui anataka kujiua. Mimi tunajua kesho tukiongea huko Riaga katai kutusikiza, itabidi tumetafuta mama Fei by all means. Juma hadi yani sifurahi hii maisha naishi. Hata sasa na regret kwa nini nilikuja kulia. Sijui hadi sijielewi kabisa. Nini naendelea kwa familia yangu? Na kwa nini ni mimi? Kwa nini mimi napitia haya? Sio. Kwani mimi niliwakosea nini? Si wote tuko hapa, si wewe peke yako. Na kesho nitatafuta Riaga niongee na yeye. Akikataa kunisikiza, nitatafuta mama Fei. Hata kama nikumpata wapi, nitatandita mtafuta. So mama Fei si akikuona atasema umepona, akurushie vitu tena. Anirushie tu. Mimi niko ready kwa kila kitu. Anirushie tu. Sasa kurushie tu, anze tena kuwa na shida tena hapa. Dorine, wewe bado ni mtoto wa vipi unasema? Unajua siwezi kaa hapa nione maisha yako ina yani mtu acheze tu na maisha yako hivi nikikuona, siwezi kubali kitu kama hiyo. Siwezi, Dorine, siwezi. Wewe utabaki tu hapa urelax. Sasa hizi najua venye uko, siwezi nikakuambia tuende tuone bwanako.
itabidi tu nimeenda niongee na yeye, kama itawezekana tusikize, akikataa nitatafuta mama Fei. Na ita utaniruhusu tu nifanye hivyo. Mimi sita kuangalia TV na ninyamaze. Hata Fei nafaa tumtafute. Ama wewe unafurahia ukiwa hapa? Mimi mambo yao mimi nilikata. Mimi kama ni kuwatafuta nyu watafuteni, mimi siwataki kwa maisha yangu tena, hata sitaki kuwaona. Hata Fei ndio nafaa kwanza tumtafute, juu mama yake haizi patikana. Tuenda na Riaga. Kwa ndia Fei akasema mama Fei haizi patikana tu hivi hivi. Na Fei akakuja hapo pia akatupa mdomo, sio kumaanisha Fei na jomali mamake yako. Na Fei alikuwa girlfriend yangu. I think mnajua. Nso mimi naweza mdanganya tu. Alafu tupatane, alafu nijaribu kumdanganya nione kama ataniambia mali mamake yako, alafu ndio tupate mamake. Eh. Ama unaonaje kesho? Tukitafuta tena vijana wengine hapo wawili hivi. Aenda tusaidie kumshika Riaga. Hata kama pasa namwambia ama nini. Afungwe na makamba. Afungwe tu. Unajua akifungwa anaweza kutusikiza. Kama wewe mwenyewe amekufukuza. Mimi amenifukuza. Mimi hata niko najua ndakuja tu tutaongea tu aniambie. Ameniongelesha vibaya huko ndani. Tutajaribu tu atusikize juu hakuna kitu tutafanya. Ndio sije kasirika, hiyo mimi nimekasirika, lakini nasikia vibaya sana. Nimekasirika sana ndio. Hata kama itabidi tutafute pasta, tutamtafuta. Pasta naye tukimletea ananyorosha. Hiyo maybe huyo pasta hawakuwa wana I don't know venye niseme, lakini tutatafuta tu pasta mwingine ajaribu kumwombea. Kama mambo yatakuwa sawa, najua atatusikiza juu enyewe si poa. Mimi sikujua hizi vitu zinaendelea. Lakini pia tudili na mapasta wenye tunajua. Jisikize mapasta, sikize pia tuwajui ni wagani ndio wazuri, wagani ndio wabaya. Ndio pia tuwezi peleka. Ni kujaribu tu. Tuwezi peleka tu pasta yote kwa Riaga huko. Labda hata ni pasta ya kupossessed. Alafu ingie kwa nyumba ache vitu zake hapo. So tutatumia tu pasta wenye tunajua tu, kama mwenye alikuponya ni mzuri sana.